Mama Levo, mambo vipi? Mimi ndio chibaba sasa nimekuja. Hebu niangalie kwanza nilivyo kiafya na nini. Hebu niangalie. Tuko sawa? Bas, mimi nisharidhika na maisha yangu na kile ninachokipata nimeridhika. Nataka niombe kitu kimoja. Mimi sijawahi kuambia mimi na pesa. Nishaambia mimi sina hela, afu mimi ni mhangaikaji mpambanaji, sina hela. Mimi ni maskini jeuri. Sasa tunakuja kwenye pointi yenu. Nyinyi mnasema mna pesa nyingi, michango ya nini kwenye harusi? Mnachangisha harusi kupitia redio. Mnawasumbua wasanii, wasanii wanatupigia mpaka simu wanalalamika. Mnawasumbua, mnaomba hela kupitia kipindi chenu. Mnaomba pesa kwa lazima, kwa nguvu wachangie michango ya harusi. Simesema bosi wenu ana hela. Simesema na bilioni 12. Kwa nini asitoe milioni 100 tu harusi ya watu ikaisha? Acheni kujimwamba fai kwa mashabiki kwamba mna hela. Hamna hela. Mnajihangaisha. Mechi ya Simba imeshindwa kwenda tu. Hamna kiingilio. Naifa mi balozi wa Simba, balozi wa Simba. Balozi unashinda kwenda kwa mechi ya Simba, mechi kubwa kama ile. Huna. Yaani katika siku nizo kuona mpuuzi. Afu leo mtata sana. Olwe nyoro. Mtulie, nimekuona, nimeona ndugu yangu lo comment. Ah, baba leva fukuze, nifukuze. Wapi? Watajiri Vival Boy. Tulieni, tuko pamoja. Yaani mimi nikali. Yes, yeah, that's my little Clayton. Kama tiki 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 tiki. Kama staki. Wanasema kama. Kama staki.